Uzinduzi wa chama cha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wasimamishwa ghafla. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu za Kenyascope na kumbuka kusubscribe. Uzinduzi wa rasmi wa chama cha Democracy for Citizens Party ama ukipenda DCP kilicho chini ya uongozi wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua umeahirishwa ghafla baada ya uongozi wa Sports Kenya kufuta matumizi ya ukumbi wa Kasarani Indo Arena uliokuwa umeandaliwa kwa hafla hiyo tarehe 3 Juni mwaka huu. Chama hicho kilikuwa tayari kimelipia shilingi milioni 3.7 baada ya kuthibitishiwa upatikanaji wa ukumbi huo mnamo Mei tarehe 21 mwaka huu. Hata hivyo, kupitia barua iliyotiwa saini na kaimu mkurugenzi mkuu wa Sports Kenya kwa jina Gabriel Komora, tarehe 26 Mei ilielezwa kuwa ukumbi huo haupatikani tena kutokana na maandalizi ya mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani ama ukipenda CHAN ya mwaka 2025. Na katika barua hiyo chama hicho kilielekezwa kutafuta ukumbi mbadala kwa ajili ya shughuli hiyo muhimu, hatua iliyokuja siku chache tu kabla ya tarehe iliyokuwa imetangazwa kwa hafla hiyo. DCP ilikuwa tayari imeanza kujitangaza kwa wananchi ambapo ilizindua ajenda yake rasmi tarehe 13 Mei ama 15 Mei mwaka huu katika eneo la Lavington, Nairobi, chini ya kauli mbiu Sikiza wa Kenya. Na katika hafla hiyo ya awali vurugu ziliripotiwa kutokea ambapo chama kilitaja kuwa zilichochewa na mawakala wa serikali kwa lengo la kuvuruga mpango wao wa kisiasa. Tukio la aina hiyo lilijirudia tena katika mkutano wa kisiasa ulioandaliwa mjini Kakamega mnamo Mei tarehe 24 na hivyo kuongeza wasiwasi kuhusu mazingira ya kisiasa yanayozidi kuwa tete kwa vyama vya upinzani. Chama cha DCP kilisajiliwa rasmi mnamo Februari tarehe 3 na kinalenga kujikita zaidi katika eneo la Mlima Kenya, huku kikitafuta kuongoza upinzani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Uongozi wake umeeleza dhamira ya kuunganisha sauti za Wakenya wanaotaka mabadiliko ya kiutawala. Katibu mkuu wa chama hicho Hezron Obaga alilaani vikali hatua ya kuondolewa ukumbi huu wa Kasarani, akitaja kuwa ni ukiukaji wa msingi ya kidemokrasia na akahusisha hatua hiyo na njama ya serikali kuzima harakati za upinzani. Obaga alisisitiza kuwa ukumbi wa Kasarani ni wa umma na unapaswa kuwa wazi kwa matumizi ya wananchi wote bila upendeleo. Aidha, aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya KICC Irungu Nyakera alithibitisha kuahirishwa kwa hafla hiyo kupitia taarifa yake ya Juni tarehe 2, akieleza kuwa uzinduzi huo hautafanyika tena kwenye barabara ya Thika kama ilivyopangwa, huku akiweka wazi kuwa chama hicho kitatangaza tarehe ya ukumbi mpya hivi karibuni. Licha vikwazo hivyo, viongozi wa DCP wameashiria kuwa wataendelea na mpango wao wa kisiasa bila kuyumbishwa, wakieleza kuwa azma yao ya kuleta mabadiliko bado ipo hai.